men are not looking at beautiful women now. Tumekuwa wengi na hatuna faida. Wanaume sasa hivi they looking. Ndio unapata saa zingine unapata wanaume watajiri wana kila kitu lakini oh please meet my wife. Why? There is something she has with her ugliness that he finds sexy. Wanajiona wewe ni mzuri. Not gonna get away with